Salamu mtazamaji, fuatayo ni utabiri wa hali ya hewa kutoka kwenye mamlaka ya hewa hapa Uganda. Hali ya mvua pake ripotimu saa tatu asubuhi ya leo. Hii ndio baadhi ya vituo ambavyo vizisashisho hali ya mvua. Gulu palinyesheka 53 hatua 9. Masindi palinyesheka 17 hatua 4. Lakini Kasese palinyesheka 0 hatua 6. Hali imezereshwa na picha za ngeto. Tuonyesha mawingu ambayo yamekuwepo zaidi mwa ziwa Victoria, lakini katika jamii ziliopo salio hatua za ulashaka zimekuwepo kwenyewe. Lakini kwenye mdarasili hali imezereshwa na picha za ngetu, tuonyesha mawingu ambayo yamekuwepo kwa mfumo kusambazwa kwa ujumla nchini mwetu. Matokeo hayo yamesababishwa na mkana mvua ambayo yamesogea katikati barani Afrika, na kwa hivyo amekivuli nchi yetu yote kwa ujumla. Ndio maana tuna hali za unyevunyevu kwenyewe. Hali ya hewa kesho asubuhi tutarajia kuwa na mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua katika jamii, katika zaidi ya jamii ziliopo nchini mwetu. Lakini kwenye ukanda wa ziwa Victoria tutarajia mvua za ngurumo kwenyewe. Ifikapo mwisho wa siku kesho tutarajia kuwa na mvua za ngurumo katika zaidi ya jamii ziliopo nchini mwetu. Lakini kwenye ukanda wa ziwa Victoria hadi magharibi na kusini tutarajia mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua. Kiwango cha joto kitatazama 28 katika nyanda za juu. Kwenye ukanda wa ziwa Victoria kitatazama nyuzi 27. Lakini katika milima ya Kabale kiwango cha joto kitatazama nyuzi 25. Haya ni maalum kwenye wasafiri kwenye miji tofauti, na tunakusasha na hali ya hewa kwa kwamba kwenye mji wa Lagos tutajia mvua za ngurumo kwenyewe na kiwango cha joto kitatazama nyuzi 32. Lakini katika mji wa Nairobi tunatarajia mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua na kiwango cha joto kitatazama nyuzi 24. Katika mji wa Johannesburg tunatarajia mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua kwa fupi fupi na kiwango cha joto kitatazama 19 kwenyewe. Cairo vipindi vya jua kali na kiwango cha joto kitatazama nyuzi 31. Kwa waishio Ulaya, hali ya hewa inatarajia kuwa na mawingu giza katika mji wa Moscow pamoja na Sydney, na kiwango cha joto kitatazama 22 kote. Lakini katika mji wa Rome, Dubai hadi Tokyo tutajia vipindi vya jua kali na kiwango cha joto kitatazama nyuzi 24 katika mji wa Tokyo. Zaidi ya hayo tumekupa, unaweza ukayapata kwenye mtandao ifuatayo mevyotangazwa pale. Asante kwa usikilivu wako, na tunakutakia uangalizi uzuri kwa kipindi kinakufuata hapo kesho tena. Asante.